Coast, Jiji Diara kutokea Mali. Hawa wote wanawakilisha vilabu vya Dar es Salaam. Kimoja kinatokea Chamazi, Mbande, Mbagala, Temeke, na kingine kinatokea mitaa ya Jangwani na Twiga, mitaa ya Kariakoo, Dar es Salaam. Ni Ivory Coast dhidi ya Mali, lakini ni katika uwanja wa New Amaan Stadium. Kipre Junior! Ngoma inaanza upya. Ngoma inaanza upya. Kipre Junior attacking midfield Azam. Alimchungulia Jiji Diarra akampigia pale pale karibu na aliposimama. Hii ndio ile kidole kwa kidole. Screen protector. Paka sasa katika njia. Paka sasa penalty ni 5-5. Azam wamekosa mikwaju ya penalty miwili na Yanga wamekosa mikwaju ya penalty miwili. Na sasa dhamana imebebwa na man from Uganda. Zile penalty 5-5.